Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo tunakwenda kureview beat ya 4 iliyofanywa na Mbosso. Japokuwa siwezi nikafikia sound kama aliyotengeneza wao 100%, nitajaribu kutengeneza sound ambayo inaweza kaa karibu zaidi, lengo likiwa ni kukuonesha namna unaweza kupata sound zilizotengenezwa na maproducer wakubwa. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Tukirudi moja kwa moja kwenye beat yetu, cha kwanza nilichokifanya nilitafuta tempo. Kama huelewi namna ya kutafuta tempo, basi kuna video nimeifanya, nimeonyesha jinsi ninavyotafuta tempo ya remake zote ambazo huwa nazifanya. Nimekuwekea link kwenye description hapo, ukikliki utaweza kuiona hiyo video. Kwa hiyo kama unavyoona tayari nimeshatafuta drums ambazo nitazitumia kwa siku ya leo. Hii ya kwanza ni kick, na kick ilikuwa imepigwa kwa mfumo rahisi sana. Nita right click hapa, nitakuja hapa kwenye fill each 4 step. Ukiklik hapo utaona tayari kick imeshajitokeza hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya sasa, nita right click hapa, nita click kwenye piano roll hapa, baadaye nitabonyeza control A, ita select eneo lote ambalo nimelipiga, kisha nitabonyeza control B ili kuweza kuiduplicate kwa urefu ninaoitaka. Nilikuwa nahitaji hii kick iwe na urefu wa bars kama 4, na ndicho kilichokuwa kimetokea. Baada ya hapo nitakuja kupiga snare. Snare yangu ya kwanza itakaa hapa, snare yangu ya pili itakuja kukaa hapa, snare yangu ya tatu itakuja kukaa hapa, na snare yangu ya 4 itakuja kukaa hapa, ya 5 itakaa hapa, na snare yangu ya mwisho kabisa ambayo ni ya 6 itakuja kukaa hapa. Tutakuwa tumepata snare zenye mzunguko wa bar moja. Hebu tusikilize tuone jinsi snare zinavyolia pamoja na kick. Kwa hiyo hicho ndicho kwa nakitaka. Baada ya hapo nda right click, nda click kwenye piano roll hapa. Baadaye nda select zote hizi. Ndakuwa nimeselect eneo lenye urefu wa bar moja, kisha ndabonyeza control B. Kwa hiyo kama unavyoona tayari nimeshapata snare zenye urefu wa bar kama moja hivi. Baada ya hapo tukisikiliza tutasikika hivi. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Baada ya hapo nitakopi hii snare, ndaipaste kwenye snare ya pili ambayo ni hii hapa, ndakuja kuipaste pia na kwenye snare ya tatu ambayo ni hii hapa. Ndakuwa nimepata snare 3 zinazolia mlio mmoja. Kwa hiyo baada ya hapo tukisikiliza tutasikika hivi. Na hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Sasa kingine ambacho nitafanya, nitakuja kupiga hivi vitu viwili hapa kama visheka fulani hivi, ili niweze kuboresha hii rhythm ya snare hizi mbili. Kwa hiyo sheka yangu ya kwanza itakuja kulia hapa, na sheka yangu ya pili itakuja kulia hapa. Kwa hiyo moja itakuwa inalia nyuma na nyingine itakuwa inalia mbele. Nyingine tena itakuja kulia hapa, nyingine itakuja kulia hapa. Nitakuwa nimepata sheka zenye mzunguko wa bar kama moja. Nitakachokifanya, nitakuja kuziselect hizi, nda select zote, baadaye nitabonyeza control B. Kwa hiyo kama unavyoona nimeshapata urefu ninaoutaka, na ya huku chini na yenyewe ndakuja kufanya hivyo hivyo. Nda right click, nda select eneo ambalo nataka kuliduplicate. Baada ya hapo ndabonyeza control B. Kwa hiyo tukizisikiliza sasa sheka pamoja na drums zote kwa ujumla zitasikika hivi. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Sasa kingine ambacho nitakuja kupiga kama muted guitar fulani hivi. Kwa hiyo nda right click hapa, nda click kwenye piano roll, na note yangu ya kwanza kabisa itaanza kwenye G ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo sehemu ambayo nitaanza kupiga, nitaanza kupiga G3 hii hapa. Noti nyingine itakaa hapa, na noti nyingine itakuja kukaa kwenye B ambayo ni hapa. Sasa baada ya hapo nitaiselect yote hii, nitakuja kuipaste hapa mbele. Nitakachokifanya kingine, nitakuja kuichukua tena hii hapa, nitakuja tena kuipaste huku juu. Sasa ili niweze kuzibalance vizuri hizi, nitakachokifanya, nitakuja kuzichukua hizi, nitazishusha hatua moja chini, nitakuja kuichukua ile eneo lote, nitakuja kulipaste tena na hapa mbele. Safari hii sehemu ya mwisho nitakuja kuichukua hii ya kwanza, nitakuja kuipaste huku mwishoni tena. Sasa hebu tusikilize inavyo sound.
Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Kingine ambacho nitakuja kupiga bass. Nda right click hapa, nda click kwenye piano roll. Kama kawaida noti zangu za bass na zenyewe zitaanzia pale pale. Itaanzia kwenye G, lakini safari hii hapa itaanzia hapa katikati. Nataka niache space hapa mbele. Kwa hiyo noti yangu nyingine itakuja hapa, lakini noti yangu ya mwisho kwenye bass itakuwa ni kwenye D, na hii kwenye D nitairefusha kidogo nipate noti ambayo ina release ndefu kidogo. Kwa hiyo nita select ile eneo lote, nitakuja kulipaste hapa mbele. Kama kawaida nitachukua tena hii rhythm niliyoitengeneza hapa, nitakuja kuipaste tena hapa, lakini safari hii nitaishusha hii hapa noti moja chini, na hii noti nyingine nitakuja kuileta hapa ili huku juu iwe noti moja flat kabisa. Kwa hiyo nitakuja kuichukua tena hii nitakuja kuipaste tena na huku mbele, na mzunguko wa mwisho kama tulivyofanya kwenye pluck guitar, nita select hii hapa, nitakuja kuipaste huku mwishoni. Kwa hiyo ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Sasa kingine ambacho nitakuja kupiga kitu kama piano hivi. Kwa hiyo nda right click hapa, nda click hapa piano. Baadaye noti yangu ya kwanza kabisa itakuwa ni kwenye G kama tulivyopiga kwenye bezi. Kwa hiyo noti yangu pia itaanzia kwenye G. Lakini safari hii noti yangu itaanzia octave moja juu kidogo, kwa sababu huku chini tayari tumeshapiga bezi. Kwa hiyo nikisema nipige na hii piano kwenye bezi, frequency zake zitakuwa zinaingiliana na haitasikika vizuri. Kwa hiyo ndabonyeza octave moja juu. Kwa hiyo ndapiga kwenye mitaa kuanzia kwenye G4. Kingine ambacho nakuja kufanya, sitaianzia mwanzoni hii piano, ndakuja kuisogeza mitaa fulani hivi hapa. Kwa hiyo noti yangu nyingine itakaa hapa na noti yangu nyingine itakaa hapa. Kama utakuwa umegundua hizi noti tunazoziona hapa ndio noti ambazo zimepigwa kwenye bezi hapa. Kwa hiyo ukinyosha hapa utagundua hata bezi pia ilikuwa imepigwa kwenye hizi noti. Kwa hiyo nitakachokifanya kingine, nda select hii hapa, ndakuja kuipaste huku mbele, na ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Kingine ambacho nitakuja kukifanya, ndakuja kuichukua hii noti, nitakuja kuipaste kwenye A. Safari hii ndaichukua hii noti, ndaishusha octave, ndaishusha hatua moja chini. Kwa hiyo ndakuwa nimepata kitu kama hiki hapa. Kingine ambacho nitakuja kupiga D, noti D ambayo ni hii hapa. Nitakuja kuweka noti nyingine hapa, nitapiga D meja. Kwa hiyo noti yangu ya pili itakaa hatua 4 kutoka kwenye D. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, na hatua ya 5, ya 6 na ya 7. Toka tumekamilisha tayari D meja. Hii itakuja kapa mwishoni, lakini ili niweze kuleta rhythm nzuri ya hizi kodi ziwe zina uhusiano mzuri, nitazichukua hizi noti za juu, nitazishusha octave moja chini, na kitakachokuwa kimetokea ni kama hivi. Baadaye nitakuja kuziselect hizi noti zote za kwanza ambazo nimezipiga, nitakuja kuzipaste huku mwishoni. Kwa hiyo nitakuwa nimepata mzunguko wa kodi unaoonekana kama hivi. Tukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa imepigwa. Kingine ambacho nitakuja kukifanya sasa, nitakuja kupiga blast ambayo itakuwa kama inasikika kwa mbali sana. Kwa hiyo nda right click hapa, nda click kwenye piano roll. Noti yangu ya kwanza kama kawaida itakaa kwenye G. Hii hapa nitaiselect, nitairefusha yote, lakini safari hii sitaanzia hapa, nitaisogeza mpaka hapa mbele. Lakini kumbuka nimeacha space kwa ajili ya kiki ambayo itakuwa inalia mitaa hapa mwanzoni. Sijaweza kuisogeza mbele mwanzoni kwa sababu ingeweza kuingiliana pamoja na kiki. Kwa hiyo ndairefusha tena mpaka hapa. Alafu noti yangu ya pili itakuja kukaa kwenye A. Kama utakuja kugundua kodi yetu ya kwanza ilikaa ni hapa, hapa na hapa. Na hii ndio ilikuwa kodi yetu ya pili ambayo tulikuwa tumeipiga. Sasa hii kodi nitakuja kuisogeza mbele hapa. Baada ya hapo nitaishusha octave moja chini kodi yote. Kwa hiyo itakuwa inasikika hapa chini. Kingine ambacho nitakuja kufanya tena, nitaweka kodi nyingine hapa. Kodi ya noti ya kwanza itakaa hapa.
na noti ya pili itakaa hapa, na noti ya tatu itakaa hapa. Kama utakuwa umegundua ni hii kodi inayopigwa hapa juu. Hebu tusikilize imeongeza kitu gani. Kwa hiyo kama unavyoona tayari nimeshazifix. Kuna baadhi ya noti kuna baadhi ya kodi zilikuwa zimekaa vibaya, kwa hiyo baada ya kuzifix na hivyo ndivyo zilivyokuwa zimesound. Sasa kingine ambacho nitakuja kupiga ile blast nyingine ambayo imepigwa imesikika karibia sehemu kubwa sana ya nyimbo. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaweka noti yangu ya kwanza kwenye G. Baada ya hapo noti yangu nyingine itakaa kwenye A. Na baada ya hapo noti yangu nyingine itakaa kwenye A ile ile ambayo ni hapa, na nyingine tena itakuja kukaa hapa kwenye C, na noti yangu ya mwisho itakuja kukaa kwenye E. Kwa hiyo mpaka hapo nitakuwa nimeshapata kodi ya blast. Kingine ambacho nitakuja kufanya, nita select zote hizi, nitakuja kuzisogeza hapa mbele, na nitakuja kuzibeba zote hizi, nitakuja kuzileta tena hapa mbele. Tukisikiliza tasikika hivi. Sasa kingine noti yangu nyingine itakuja kukaa hapa kwenye A, na noti yangu nyingine itakuja kukaa hapa kwenye G, na noti nyingine itakuja kukaa hapa. Baada ya hapo nitakuja kuweka tena noti zingine hapa, ambao noti yangu nyingine itakaa hapa, ambayo nyingine tena itakuja kukaa hapa kwenye B, na noti yangu nyingine itakuja kukaa kwenye D, ambapo ni hapa. Nikiziselect zote na nitakuja kuzipaste hapa mbele kama kawaida, nitaziselect hizi zote, nitakuja kuzileta tena hapa mbele. Ukisikiliza tasikika hivi. Kwa hiyo mpaka hapo tayari tumeshapata mfano wa beat ya fall iliyofanywa na Mbosso, lakini sidhani kama vitu vilivyopigwa vilikuwa ni hivi pekee, na imani vilipigwa vitu vingi zaidi. Hiki nilichokifanya mimi ni kama kukuonesha tu sehemu ambayo unaweza ukaanzia ili kuweza kupata sound kama ile pale, lakini feel free kutumia ubunifu wako mwingine ili kuweza kutengeneza kitu ambacho ni bora zaidi. Tusikilize kidogo jinsi inavyosikika. Kwa hiyo kwa leo niishie hapa mpaka siku nyingine. Nikushukuru sana kwa kutizama video hii, lakini nikukumbushe kama bado hujabonyeza alama ya kusubscribe basi fanya hivyo, lakini pia usisahau kubonyeza na alama notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Thanks for watching. See you.